Bona. Piga ma kofi tu. Maskupuli me. Ready here, they've arrived. We stand by happy we can to go Jay. All the Chitamon, DJ, to the Nakali on the Ogi. All my ashes. Pasi wa ingia leo. Leo ni leo kuna mambo. When the Kazi, Puzimali show, Sasa. Sasa ukishamaliza mbio ni kujiandikisha. Msijali, hakuna mtu atawaharakisha, tutaandikisha. Email, tutakuandikia email ya Chepsaita. Usiwe na shaka. Naona Dantan!